안녕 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 Wait a minute. Who are you?
Yeah, but then you don't have more. Yeah. One more, this one, I can zoom. Oh, oh, oh. Yeah.
Na tumepata mshindi mmoja anaitwa Nankam. Hi guys. Wewe wa timu gani? Man City. Aya, it's your girl Miss CEO here. When is Cheryl? Cheryl? Jessica. Jessica baby. Aya basi. Michelle. Nyako. Janet. Team gani? Manu. Liverpool. Chelsea. Man City. Wewe team kubwa Manchester United. Wewe watoto wote hapa ni wa Man U. Okay, subscribe. Aba sasa tuko na game nyingine. Tutaonana mbawa.
our next show episode tuko na game ya wimbo. Haya, tumefunga.